Mwe rodari wa session ya mwaminifu nenda kugeithia we mwega haria hothe uri na tumekutana tena siku hii ya leo Bwana ameifanya ili tukaweze kukutana mimi na wewe katika runinga hizi za mwaminifu mwangaza wa jamii. Leo tuko na mchungaji ambaye tunampenda sana anaitwa Noman Gitonga, na leo mchungaji hajakuja kutuhubiria, lakini leo mchungaji amekuja ili akaweze kutupatia historia yake ya safari yake ya wokovu. Na kwa hivyo ningependa ukaweze kuchukua nafasi hiyo na ukaweze kukaa kitako, kwa sababu naamini kwamba maneno yale ambayo mchungaji atakayoyaachilia hapa siku hii ya leo yatakusimamisha na yatakutia moyo. Nataka ukaweze kuelewa, kwa sababu maybe umeokoka mahali pale ulipo na pangine unasikia kana kwamba unalemewa na hii safari ya wokovu. Nataka ukaweze kujua kwamba safari ya wokovu iko na majaribu mengi na kunazo changamoto nyingi, na ningependa mchungaji tunapoendelea akaweze kugusia baadhi ya mambo kama hayo. Majina yangu naitwa John Barton na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kule kwa Facebook yetu ni Mwaminifu Television, na hata page yangu naweza ukalike bado na ukanifollow, ni John Barton, na vile vile ukashare ujumbe kama huu, ni wa muhimu sana, unaweza ukashare kwa marafiki ili wakaweza kubarikiwa pamoja na sisi. Na kule kwa YouTube channel ni Mwaminifu Television, tafadhali to follow, share ujumbe huo, we comment mahali pale, na vile vile usikose kusubscribe na utafanya jambo nzuri. Namba yetu ya ujumbe mfupi ni 0721 480 922. Ukiandika ujumbe wako utatufikia na tutasema ni asante. Na kama ungependa tukaweze kukuleta hapa, maybe uko na ushuhuda, ungependa watu wakaweze kuusikia, maybe hata wewe umeokoka mahali pale, ungependa watu wakaweze kujua safari yako ya wokovu, wasiliana nasi kule kwa ukurasa wa Facebook ya Mwaminifu na hata katika namba yetu ya ujumbe mfupi. Vile vile tunaleta wachungaji mbalimbali na ili wakatutie moyo. So ni vyema ukaweze kuwa updated na yale mambo ambayo yanaendelea katika maisha haya ambayo tunaishi. Ni vyema ukaweze kuwa na pangine ungependa kutupea support ama pangine ungependa kuwa party na pamoja nasi, namba yetu ambayo unaweza ukaitumia. Kuna namba ambayo iko hapo chini ya screen yako, na namba hiyo unaweza ukaitumia kutupatia support yako ili runinga hii ikasimame. Watu wanaitamani sana, watu ni wengi ambao wanaitazama runinga ya Mwaminifu. Kuna wale wako kule diaspora, pokeeni salamu zetu. Kuna wale wako hapa Kenya, kuna watu wako Mombasa, ni wengi kule Miritini, ni wengi, pokeeni salamu zetu, tunawapenda sana. Na pangine ungependa kutuma support yako mahali pale ili injili ikaweze kuendelea, namba hiyo ambayo ungetumia ni 0700 915054. Namba ni 0700 915054. Na ukituma support yako Bwana atakubariki. Mchungaji, asante sana. Baba ya roho sio kunyonya. Amen. Asante sana. Tumekutana tena. Asante sana. Kwa sababu ya kwa neema. Yes. Bwana ametukusanya tena, ametukusanyisha. Asante. Siku hii ya leo na ili ukaweze kumnenea mpendwa. Asante sana. Uweze kumnenea mpendwa huyu. Yes. Pangine ameokoka juzi. Mm. Pangine safari imemlemea. Mm. Ukaweze kutuelezea safari yako ya wokovu, vile ambavyo umekuja, umekaa miaka mingapi kwa wokovu, zile changamoto. Lakini changamoto ni pale mwisho utatupatia changamoto zile ambazo zinge ulisikia kana kwamba sasa utawachana na wokovu. Lakini kabla ya hayo, msalimie mpendwa huyu ambaye anakutazama, mwambie majina yako, mwambie kanisa linaitwaje, kanisa liko wapi, mahali akikuhitaji anaweza akakupata. Karibu sana pastor. Asante sana mwenye. Amen. Yeji, amen. Joe, nimefurahia kwa mwaliko huu mara tena, hata kabla ya mwaka hujaisha. Mm. Na nikutakie mwaka mwema. Amen. Unapoingia uingie na baraka za Bwana. Amen. Pia mpendwa popote ulipo, ni wakati mwingine mwema Bwana ametupatia, ili tukaweze kunena ukuu wa Bwana, na ushindi wake ambao umetupa katika safari hii ya imani na ya wokovu. Kwa hivyo popote ulipo, ningetaka kukusalimia ni mlioko nje nchi yetu, mlioko nchi yetu, sehemu tofauti tofauti, na hasa wale walioko katika Mombasa County 001, sub county ya Jomvu, na hasa Miritini. Pokeeni salamu zangu za upendo, na tuwakaribisha katika mkesha wetu siku ya leo, tunapokutana kumwambia Bwana ni asante kwa kutujalia kuufuka mwaka. Basi niku
tia moyo na ushuhuda wa wokovu wangu tangia nimpokee Bwana Yesu. Sikusaliwa kama nimeokoka. Nilipata kusikia habari jema na moyo wangu kaitamani na nikawa na kiu na nikaanza kuitafuta. Nilianza kutafuta njia ya wokovu nikiwa kijana tu mdogo ambao hangekuwa na ufahamu wa kufahamu wokovu, lakini kumbe Bwana alikuwa na mpango mwema na kuyatafuta maisha yangu na kuyaweka sawa. Ilikuwa miaka ya ushashe ya miaka kati ya 6 na kuelekea miaka 12, na katika kipindi kile ningeonekana kijana mtulivu, kijana mpole, kijana mzuri, kijana aliyopenda kanisa, lakini ndani yangu kungekuwa na ubaya na uchokozi, mtu angelipisha kichaka, mtu angefanya jambo lolote na asidhaniwe ni yeye. Lakini katika kuishi kwangu nikaangalia, nikaona maisha yale ninayaishi ina tofauti na vijana wengine nilikuwa na watazama. Na katika kuangalia, mimi sikujua hawa wameokoka, hata sikujua, sikuja kujua ni watoto wa mchungaji. Na mimi tuliwazoea vile walikuwa wanaitwa watu wa Katobeko. Kumbe watu wa Katobeko ni watu wa kuokoka. Katobeko ilikuwa ni nini? Ilikuwa kanisa la Full Gospel, lakini lilipewa hiyo jina Kikwetu kwa sababu walikuwa mtu akiokoka lazima angebatizwa na maji mengi. Sasa hiyo kuwekwa kwa maji kuliitwa Kutobeko. Sasa ikaitwa Katobeko. Na hiyo Kutobeko mimi nilikuwa nakupenda sana. Na nikawa nikitafuta kujua hawa vijana, hata tukiwachokoza, tukiwatukana, hawana ubaya, hawana ukali. Si kama mimi nilikuwa na unafiki ndani yangu. Nilionekana mzuri, lakini ungenifanyia kitu siachani na wewe. Hata kama italala siku hiyo, baada ya siku kadhaa nitalipisha. Ulikuwa usahau? Sisahau. Lazima nilipishe na nilipishe kwa ubaya. Lakini kaona hawa watu wana utofauti mkubwa sana. Na nikaanza kutamani maisha yao. Na siku moja nikafuata kijana mmoja aliyokuwa mkubwa kuniliko kiasi. Wazazi wako kidogo pasta walikuwa wameokoka? Okay, wazazi wangu hawakuwa wameokoka. Bado umezaliwa? Tulikuwa wa Gathole. Niseme ukweli. Na ilikuwa kwamba either uwe wa Gathole au uwe una dini. Ushague kuwa Gathole au ushague kuwa pagan. Na hiyo na haya maisha ilitupendeza. Jua dini ya Katoliki ni kubwa. Na hivyo hatukuwa na shida. Badala ya kuwa una dini tunaenda huko tu. Na hivyo tulikuwa hivyo. Lakini hawa watu nikawa katika kijiji wana tofauti. Na sasa nilikuwa nasema huyo kijana, nikaanza kumfuata. Na yeye niseme kweli ndiye alikuja kufanyika mtili wangu. Kikwetu tunasema mtili ni yule anakushauri unapoenda kutahiri. Ndiye anakupea mawaidha. Sasa umekomaa sasa? Sasa nimekomaa. Sasa ni ukomaa. Lakini sasa nirudi pale chini. Sasa nikaanza kumtafuta. Nikamuuliza, tofauti yenu nyinyi tukiwakosea, hamuna ukali, hamuna vita. Hamuna vita. Hata wakati mwingine mnatuambia Mungu awabariki. Na mnaenda. Tukianza vita mnaondoka, mnatoroka. Hampendi hiyo vita. Ni nini tofauti? Akaniambia sisi tumeokoka. Na nikaanza kutafuta sisi tumeokoka. Nilifikiria kuokoka ni sisi tumeokoka. Lakini baadaye akanielezea wokovu ni wa mtu binafsi. Ndio. Ni mtu usikia maneno ya Mungu, unaamini na moyo, ukisha kuyamini na moyo unaanza kukiri na Bwana anakuwa ndani yako. Na hiyo kitu kikanisumbua ni kwa sababu kule nililelewa Katoliki hakuna haya maneno. Tulijua ukitenda dhambi unaenda pale nyuma, kuna wakati umepangwa kwenda kuambia mtu akiwa amejivisha kwa kasaduku, nimefanya haya na haya. Na kisha baadaye unakuta yule mtu anayarudia. Mimi nilikuwa mdogo, lakini niliona nyanya, niliona mamangu. Yale walioyasema walikuwa wanatuambia tunaenda kukiri. Na yale walisema wamekiri, ninaona wanayafanya tena. Na mimi hiyo kitu kinanisumbua. Nauliza, kwani hawa hii mtu akikiri habadiliki? Hii maneno haikuishi. Na hiyo kitu ikanifanya kutafuta hawa watu wa Katobeko. Na huyo kijana akaniongoza, akaniambia kanisa yetu. Na nilipoenda hiyo kanisa nilipenda vile walikuwa wanafanya, vile walikuwa wanaomba, wanalia, wanapiga magoti, wanaomba na lugha sisiki. Hiyo kitu ilinipendeza.
kwanza ikifika kumsibu Bwana, kupiga ile dalama, Bwana chukua ile dalama inapigwa, watu wanaruka. Unapenda sana? Nilikuwa napenda hiyo. Kitu kingine nilipenda ni ile ukikutana na mtu tukiwa na hiyo kijana sababu tulifanya urafiki, tukikutana na watu wa kwao wale wa dini hiyo, wanasimama wanasalimiana vizuri na heshima, wanaambia na mimi nimeokoka, wanatoleana ushuhuda. Wanatoleana ushuhuda. Ndio. Na hiyo maneno nilikuwa nasikia ndani yangu ni kama maji, inamwagika nasikia ndani uzuri. Lakini uzuri ule ukunifikia, nikawa nikitatizika. Uzuri una nasikia mimi ndani yangu kuna ghadhabu na hasira. Lakini ile maneno tukiwa na ukijana sikia vizuri. Nilipofikia miaka 12, kutoka miaka kama 6 mpaka 12, nikawa kipindi hicho kinanisumbua sana. Na nikawa mara kwa mara nilikuwa ninaenda kanisani kule. Na kile kilinisaidia niwe nikienda kule na wazazi wasijue, sababu kama wangelijua ingekuwa si haingekuwa jambo rahisi. Ni kwamba Catholic ilikuwa inaendwa 7:30 na wanamaliza 4:30. Na huku Sunday school huko Katobeko sasa. Katobeko ambao ni full gospel ilikuwa inaendwa 4:00 na 4:00 kamili wamemaliza. Kwa hivyo hapa kuna nusu saa na kule kuna nusu saa. Sasa hiyo katikati ya hiyo ninaenda. Na kwa njia hiyo imani ikaubika ndani yangu. Na baadaye kama nikiwa na miaka 12 nilijua ukovu kabisa na nikaokoka. Na kweli nikapelekwa kutobekwa. Nikawekwa kwa mto na nikabatizwa. Ndio. Na kwanza wakati huo maisha yangu ikabadilika. Nikaanza kumpenda Bwana. Na Bwana naye akaanza kunipea neema ya kushinda, kushinda ujana wa kukomaa. Na hata nikaingia shule ya upili ambapo nilikuwa nimeokoka kabisa sasa. Na kitu kimoja kilinisaidia wokovu ule ni kwamba nilipoingia shule, niliingia high school, ikawa waliokuwa wameokoka walikuwa form 4 na sasa walikuwa mwaka mwisho kutoka shule, na mimi nimeingia form 1. Kwa hiyo kukawa hakungekuwa na CU, hakungekuwa na mtu ameokoka. Lakini ile kitu ikanipea ujasiri ya kutoa ushuhuda. Na nikaanza kutoa ushuhuda. Na hapo kukawa nimepata kuna hali ya kuwa na CU. Na nikawa ninahubiri. Na kwa hiyo nikaunganisha mashule na tukawa tunahubiri katika kule kwetu, shopping center, kambi za kule kwetu, tukafanya hiyo injili. Nilipokuwa kijana mkubwa nikatoka nyumbani, nikaenda na lobby. Nilipoenda na lobby nikawa nimepelekwa kujifunza kazi ya mechanic, auto mechanic. Na nilipokuwa nikijaribu nikasikia msukumo wa mwito wa Mungu uko mwingi. Nilipomaliza hiyo hata si kufanya hiyo kazi, nikaingilia kazi ya ushungaji. Na wakati mmoja nikiwa pale Buruburu nikawa ninahubiri pale, nikapata nafasi ya kwenda Bible school kiasi kidogo na nikaanza kujifunza Biblia. Na baadaye kidogo ndiye nikaoa katika harusi takatifu mwaka wa 1999 nikiwa kijana ambao ameokoka. Na kwa hiyo ni kusema saa hii ninaongea nimekuwa katika ndoa kwa miaka 22. Pasa ni mingi. Hiyo neema ni mingi. Ni mingi. Na nimeona ushindi wa Bwana. Na huko tu nakaa kijana. Na ninakaa kijana. Ni neema. Ni neema. Na Mungu ametujalia kukaa katika ndoa. Amenipatia mke na mtoto wa msichana ambao miaka 19 sasa amemaliza shule ya high school na anasonga mbele na maisha. Na katika kipindi hiyo nimesaidia vijana wengi kuwa baba yao ya kidoa. Na nimesimamia harusi nyingi, nimeshauri nyingi. Mke wangu amekuwa matron katika harusi nyingi. Na kati ya hizo naweza taja 2-3 au 1. Nimesimamia kijana shai, nimesimamia kijana wa inaina. Na wengi nimewasimamia. Kuna ndoa nyingi nimesaidia katika kutembea katika imani na simesimama. Na ninaweza kukumbuka ndoa moja ya kijana, walikuwa wameoana na wakiwa na familia wakiendelea, wakafika mahali ya kuachana na kutengana. Na walipokuja kwangu kwa neema ya Bwana tukaweza kuwashauri. Na sasa hivi wanaisha kwa furaha. Amen. Ninaweza sema maisha ya wokovu tangia nilipookoka nina ushindi wa Bwana. Niseme kidogo. Baada ya kuwa nimeoa ndiye Bwana nikasikia ndani yangu ananielekeza kuja Mombasa. Na nikaenda nikaambia askofu ambao saa hii amelala na Bwana, alikuwa anaitwa Askofu Kigulu, nikamwambia nataka kwenda Mombasa. Na akaniambia huko Mombasa kuna askofu rafiki yangu anaitwa Joseph Kimani wa Full Gospel Mombasa. Akaniunganisha.
Lakini nilipo kuja mikononi mwa Kimani, nikapatana na askofu ule aliye baba yangu. Anaitwa Bishop Dr. Elias Kamande na Reverend Jean. Wakanipokea na tukao tunafanya huduma na wao Full Gospel Kiembeni Estate. Na baada miaka mingi ndiye Mungu akatuita katika huduma hii tuliyoko sasa ya Open Gate Ministries, ambapo sasa ina miaka kama 14-15. Kwa neema tunaendelea na injili hii. Amen. Na tumemuona Bwana. Amen. Mungu ni mwaminifu. Tumeona kwamba mchungaji uliokoka ukiwa na miaka 12 na sasa umekaa kwa ndoa miaka 20. Yes. Hiyo yes. Ni miaka kadhaa ambayo imekwisha. Sijui kama pangine katika miaka hiyo unaweza ukasimama ukasema kuna hata hasara moja ambayo umeiona kwako kujitoa kwa Mungu, kupea Yesu maisha yako ya ujana, sasa wewe ni mzee. Sijui kama unaweza ukasema na kuna ile hasara ambayo unaweza ukahesabu ama unaendelea kuhesabu muujiza baada ya mwingine na baraka za Mungu. Basi niseme kwa uhakika siwezi kuhesabu hasara. Kuseme niseme kidogo tu, kuna vijana wengi tuliokuwa nao na wengi tulisoma na wao na tulikuwa marafiki. Na wengi wamekufa. Wengine wamekuuliwa na pombe, wengine walifanyika kuwa wezi wakauliwa na bunduki. Nakumbuka mmoja alikuwa rafiki yangu nikiwa high school, hata tulipomaliza shule nilikuwa namhubiria na niita mchungaji. Alikuwa amenipatia nickname ya kuniita mchungaji Mwali. Kuna mchungaji alikuwa ametokea wakati huo tukiwa vijana huko sehemu za kwetu, alikuwa amejulikana sana. Alikuwa anaitwa Mwali. So alikuwa ananiita Mwali, Mwali mdogo. Lakini baadaye yule kijana aliuliwa kwa bunduki kwa kuwa mwizi. Mimi naweza kuona Bwana amenipatia ushindi mkubwa, amenisidania na lisha ya changamoto, ushindi wa wokovu siwezi kurudi nyuma. Hata sasa hivi malaika wakija waseme bingu imejaa, mimi naweza kuwaambia niruhusuni nikae hivi, kule nitakapoenda niende, lakini nikae katika wokovu na katika ushindi huu. Kwa hivyo siwezi kuhesabu hasara, lisha ya changamoto, lakini kwa Yesu kuna faida. Amen. Amen. Umeona faida mingi. Nimeona faida mingi ambazo Bwana amekutendea kabisa. Wako kwa jamii yako, kwa afya ya mwili, kwa baraka za pesa kabisa. Umehesabu muujiza mwingi. Niseme kwa kifupi, faida ya kwanza ni kunipatia mke. Mke aliyokuwa ameokoka. Hakuwa ametangatanga. Na tulioana tukiwa vijana watakatifu, wanawali, na Bwana ametupatia ushindi huo. Na hata wakati tumekuwa katika mambo mangumu, Bwana ametushindania, ametupa wokovu, ameponya miili yetu. Hata nakumbuka kipindi mke wangu amekuwa mgonjwa na akawa kwa hospitalini, na hata akawa kipindi kirefu sana ICU. Na wakati huo ndio Bwana alinitokea na kuniambia nitakuwa pamoja na wewe. Na ni kwa sababu ya hii ushindi huu utakuwa unawekea watu mikono wagonjwa na wanapona. Na kudhibitisha hiyo, mama yangu akawa mgonjwa, akawa anasumbuliwa na maini na moyo kwa kipindi kirefu tu sana. Na ninakumbuka wakati mmoja akiwa katika hospitali moja huko kwetu Nyeri ya Mission inaitwa Tumutumu. Wale wanajua huko, wanajua hiyo hospitali. Bwana akanikumbusha, nilikuambia nitakuwa na wewe. Na ni faida moja ya wokovu. Akaniambia mwekee mikono. Na nilipomwekea mama yangu mkono, alipotoka hospitali, hakukaa tena hospitali, akatoka hospitali. Na tangu kipindi hiyo ni miaka kama 2-3 inakwisha, hajawahi kusema ni mgonjwa. Mama hajaumwa. Hajaumwa na ni mzee. Na amekuwa nyumbani, kumekuwa na baridi, wale wanajua sehemu za kwetu kuna baridi. Hiyo shinda ilikwisha. Ni Mungu. Na ni mwaminifu. Wokovu wa mkuu wake ni mkuu. Amen. Wokovu wa kitambo kile ulipokuwa nyinyi mnaokoka. Na kama sasa nimesikia ukishuhudia kwamba wale vijana walikuwa wanakufurahisha kwa sababu mkikutana jiani wanasalimiana zile salamu za kutendeleza zile na baadaye wanatoleana ushuhuda. Siku hizi kwanza huku mjini hakunaga ushuhuda. Mwingine hata alisema wewe ukinipata kule barabarani niambie mambo, nitaridhika. Mambo wewe naye unamwambia fiti. Hataki yeye mambo ya ushuhuda. Siku zile kungekuwa mtu angepita bila ushuhuda alionekana ni kana kwamba hajasimama vizuri. Sasa sijui mchungaji ungetuambiaje kwa sababu ya wokovu wa wakati ule na wokovu ambao tuko sasa. Ni vipi kumeenda ama ni nini ambacho kimeharibika ambako wakati ule hakikuwa? Niseme ni ushungu sana na ni jambo ambalo linakunihusunisha
na la kufanya mioyo yetu isitikitike. Mm. Ni kwa sababu wokovu wa siku zile ulikuwa wokovu wa kweli kabisa. Mm. Kitu ya kwanza haungeufisha kwamba umeokoka. Mm. Ilikuwa ni kama desturi iliyokuwa nzuri. Mm. Ya kwamba ukikutana na mpendwa lazima ungemshuhudia, umwambie umelalaje, umeokoka. Mm. Na yeye anakuambia. Mm. Lakini siku hizi nimeona wokovu umebadilika. Mm. Ni kwa sababu watu hataki kusema wasiwasi. Mm. Ni kwa sababu ya mambo yale wako nayo. Mm. Ninakumbuka wakati huo hata nikioa. Mm. Haigewezekana kwamba mkuwe na msichana. Mm. Ilikuwa ni kufunja agano la Mungu. Mm. Na hiyo hofu tulikuwa nayo na tulijua hivyo. Mm. Kama ungelipenda kuongea na msichana hata kama ni huo tulikuwa tunaoana. Mm. Ilikuwa mnaomba ruhusa kwa mchungaji. Mm. Na yeye angepea msichana mtu wa kuwa na yeye, kama ni mama au ni msichana mkubwa kumliko. Mm. Na wewe vile vile. Mm. Haijionekana mkiwa na huyo mtu peke yenu. Mm. Hata haijaruhusika mtoke, kwa mfano tutoke Nyeri twende na lobby, kama mimi nilikuwa nakaa na lobby. Mm. Tukiwa na yeye kwa gari moja. Mm. Kwa hivyo kulikuwa na hiyo hofu ya Bwana. Mm. Vile vile tuliogopa madhabahu. Mm. Tuliogopa neno la Mungu. Mm. Tuliogopa dhambi. Mm. Iwapo siku hizi unaona hiyo kitu haiko tena. Mm. Unaweza harusi sa siku hizi kijana wamekana msichana. Mm. Wengine wamefanya dhambi, wamefanya mambo ya mwili. Mm. Na bado wanakuja kusema wameokoka. Mm. Ni kwa sababu ile hofu haiko. Mm. Na ninaona labda tunashangia. Mm. Kwa sababu neno la Mungu linasema kanisa la mwisho litakuwa na utukufu. Mm. Mwingi kuliko la mwanzo. Mm. Na la mwanzo utukufu wake ulikuwa mpaka mwisho. Mm. Lakini najiuliza, je, kwa nini kanisa la hii? Mm. Na sasa halina utukufu. Mm. Inaweza kuwa ni sisi washugaji na makuhani tumeshangia. Mm. Ni kwa sababu labda tumebadilisha injili yetu. Mm. Ni kwa sababu ya changamoto za maisha na tunakosa kumtegemea Mungu. Mm. Na tunaanza kutegemea hali zetu. Mm. Na mambo yetu tunaona. Mm. Na hii inaweza kuwa imefanya tuwe na hofu. Mm. Ya kwamba hatuwezi kulihubiri injili kamili. Mm. Ni kwa sababu ninaangalia wale wamebaki mabaki wanaohubiri injili kamili. Mm. Mimi nikiwa mmoja wao. Mm. Kanisa unaweza kuta haliko na watu wengi. Mm-hmm. Ni kwa sababu watu wengi hawapendi kuambiwa waokoke. Mm. Hawataki kuambiwa wadumishe wokovu. Mm. Hawataki kuambiwa kuna mbingu inaendwa iliyo na utakatifu. Mm. Wanapenda kuambiwa kesho ni nzuri. Mm. Utapata gari. Mm. Utatajirika. Mm. Na mambo kama yale. Mm. Na ni kwa sababu ya kubadilisha injili kamili. Mm. Na kuleta mambo ya mitindo ya saa hii. Mm. Inaweza kuwa imeshangia watu kutokuwa na hofu ya Mungu. Mm. Na watu kutokuwa kumwogopa Mungu. Mm. Vile vile injili imeshanganywa na mambo mengi. Imeshanganywa. Mm. na mambo ya kisasa. Mifumo. Mm. ile imetokea kama ya Facebook, Twitter na mambo yale. Mm. Vile vile tunaona mambo ya kurudia mababa. Mm. imeinuliwa sana. Mm. Na mambo yale inaweza kuwa imekorofisha imani. Mm. Na kwa njia hiyo inaweza kuwa imedidimisha imani. Mm. Lakini ningelisema injili kamili ndio njia ya kweli. Mm. itupelekao uzimani. Mm. Na mtu yeyote anayotaka kuingia binguni. Mm. lazima afuatilizie njia hiyo ya utakatifu. Mm. na haki ya Bwana. Kwa hivyo injili haibadiliki. Mm. watu ndio wanabadilika. Tukiangalia, tukisimamia tu hapo kwa injili. Mm. na wokovu. Uh-huh. Na tukiangalia lile kanisa la wakati ule. Mm. na kanisa la wakati huu. Mm. Na hasa tukiangalia mwaka uliokwisha. Mm. na wakati kumekuwa na mambo mengi. Mm. sababu ya COVID-19. Sawa. Tulikuwa tunaona ya kwamba makanisa mengi mchungaji amefungwa. Mm. hata kuna wengine walifunga na wakafunga kanisa kabisa ikafungwa. Mm. kwa sababu wengine walikuwa wanalipa rent, sasa hilipiki. Mm. tena. Mm. watu wengi walirudi nyuma, walibackslide wakarudi nyuma. Mm. na unapata sasa hata kama ni kufungwa kwa makanisa. Mm. hesabu ya kufungwa kwa makanisa, virabu vikifungwa. Mm. makanisa nayo yamefungwa. Mm. kwa maoni yako, pengine ungetusaidia utuambie kanisa linaelekea wapi? Je, tumesimama kulingana na mwanzilishi wa kanisa ambaye ni Kristo? Je, tunakanyanga katika nyayo za Yesu mwenyewe kwa sababu ya mambo yale aliyotufundisha, aliyofundisha mitume? Mm. tumesimamia nyayo hiyo za mitume? Ni jambo la kanisa la sasa. Ni jambo la kusisitisha sana mtumishi wa Mungu Joel. Mm. kuona kanisa la Bwana alilolisema atalijenga juu ya mwamba na halitatingizwa na milango ya kusimu. Mm. ya kwamba kanisa na filambu tunaweza kukusanywa kwa mahali pamoja. Mm. na kanisa linafungwa. Mm. si mpango wa Kristo. Mm. ni kwa sababu mpango wa Kristo ni kwamba kanisa libaki kuwa taa. Mm. unaomulikia
gizani mataiva. Kanisa libaki kuwa shumvi, libaki kuwa maji na mahali pa matumaini. Hivyo ni kusema nini? Kuna mahali pamekosekana. Kuna njia ambayo tumeiasha. Na Biblia inasema hivi katika Luka, hakuna akunywae divai ile mzee anarudi kutamani divai mpya. Atasema divai mzee ni bora kuliko hii mpya. Lakini inaonyesha kwa sababu tumekunywa divai mpya ambayo haiwezi kutulewesha, haiwezi kuleta the old religion. Ndio imefanya sasa kanisa lisiwe na ladha, kanisa lisiwe na jibu, kanisa lisiwe na matokeo inaoweza kumheshimisha Bwana na inaoweza kuleta matumaini kwa ulimwengu. Hivyo basi inashukuliwa kama kwamba ni mahali pengine popote. Ni kwa sababu tukiangalia ni kama kwamba kanisa limefanywa mahali pa kuburudika. Ni mahali pa kwenda ku dance. Unakuta watu wanakuja wana dance, watu wanaburudishwa na maneno wanaotaka. Maneno ya Mungu haipo. Lakini ukweli ni kwamba Bwana anatafuta watakao muabudu kwa roho na kweli. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Mungu alipokuwa akiumba na katika mpango wake, aliumba malaika watatu. Malaika wa ulinzi, malaika wa kutumwa, na hawa wa ulinzi mmoja ameakilishwa na Gabrieli na mwingine ingine na Mikaeli. Na Lucifer alikuwa ameumbwa kumwabudu Bwana. Lakini Lucifer alipoanguka, Mungu hakuumba malaika mwingine wa kumreplace. Alitupatia sisi wanadamu nafasi hiyo ya kuwa tunaweza kuingia katika roho ili tumuabudu na tuwe katika mwili. Sasa huduma hii ya kumuabudu tumeikosa. Tumekosa kuwa katika mahali ya roho na tukamekuwa katika mwili. Na ndio Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, wakati utafika na umefika ni sasa, watakao niabudu mimi wataniabudu kwa roho na kweli. Na kwa sababu yeye ndiye ukweli, tunahitaji kumwabudu yeye. Sasa hiyo kumwabudu kwa ukweli, kama yeye ndiye ukweli na njia na uzima, tumekuondoa na tumeweka matakwa yetu. Ni nini nitafanya kiniletee faida? Naye tukifanya hivyo, Mungu hayu. Na hivyo basi tunaweza kuwa acha sasa tumfanya Mungu ajute kwa nini alituumba. Kwa nini Mungu akatujalia kuwa sisi ni makuhani labda au sisi tuko makanisani? Lakini na wasihi tunapoingia mwaka mpya, tulegeshe mwito wa kiungu ndani yetu, mwito wa kibingu. Na hakika anatuambia John tusemesane, na tukienda kusemesana na Bwana, yeye ni mwaminifu kutusamehe na kuturejesha katika wema wake. Amen. Niulize, katika safari yako ya wokovu, kuna siku ilifika ukasikia utarudi nyuma, ukasikia sasa nimechoka na huo wokovu kabisa kabisa, kasikia sasa mimi sasa mahali tumefikishana na huyu Mungu, sasa wacha iende venye itaenda. Sawa sawa. Naweza kusema tu kwa kifupi, lakini sitaingia sana. Ndio niseme kuna wakati moja nilipatwa na jambo likaniudhi sana. Nikauliza Mungu, kwa nini Mungu ukaniashiria? Akakutia moyo na ukaendelea. Kabisa. Sasa huwezi ukatoka kwake kamwe. Siwezi nikatoka kwa Bwana. Hata saa hii malaika wakitumwa kando na vile tuliambiwa atakuja kutunyakua au atakuja tukuchukua tu na yeye mahali alipo. Kuwe ujumbe umebadilika wa kusema mbingu kumejaa. Mimi naweza kuwauliza, niruhusu ni mimi nibaki kuokoka. Nikae hivyo, hata sitaki kujua kama kuna kwingine kwa kuwedo. Ndio. Sababu wokovu umeniletea furaha, umeniletea uzima. Nimemuona Bwana akinipigania vita vingi. Nimeona msaada wa Bwana hata kifedha, hata vile nilivyo, hata mafasi mengine nimeyafaa. Nimeyafaa hata kukaa na wafalme. Nimekaa meza moja na wakubwa ni kwa sababu ya wokovu. Amen. Singi haigevanyika. Mahali kwingi nimeenda, hata mataifa ni kwa sababu ya injili na wokovu. Amen. Kwa hivyo siwezi toka kwa Bwana. Amen. Amen. Ningependa tumalizie. Sasa manake naona dakika zetu zinakatika. Maybe kuna mtu ambaye amefika mwisho. Yes, yes. Sababu changamoto ni nyingi. Na wakati mwingine mchungaji maisha yanakuwa ni mazito. Mwingine ni mchungaji yuko na kanisa ni ndogo. Yes, yes. Hajui afanye nini. Mwingine ni mtu yuko kwa ndoa. Hajui afanye nini. Mwingine ni kijana na shindwa nitaokoka vipi na ujana upo. Na wewe uliokoka ukiwa kijana mdogo. Yes. Dakika moja tu umutie moyo. Basi mpendwa, ningelitaka kukutia moyo popote unapotutazama kupitia runinga hii,
nikuambie gari matumaini yapo. Inaweza kuwa kuna mambo umepatana nayo, imekufuja moyo, labda umestakiwa, uko na kesi, labda doa yako imeharibika, labda umekuwa na vita, labda nyumbani hata hukuweza kwenda Christmas sababu ulijua ukienda kule hautakubalika. Nikitaka kutia moyo nikuambie Kristo bado hajamaliza na wewe na anakupenda. Hivyo mpendwa usivujike moyo. Na hivyo basi ningelitaka kukuambia hivi, tunapoingia mwaka wa 2022, ingia na ujasiri ukijua Kristo, ukimuhusisha maisha yako igali ako tayari kukutia moyo na kutembea na wewe. Na ninenea maisha yako. Kama vile Bwana alinenea Ezekieli na akamwambia Ezekieli, nataka nikupeleke katika safari, na akampeleka katika bonde la mifupa mikavu. Alipofika pale akamuuliza Ezekieli, mifupa hii inaweza kuwa hai? Na Ezekieli akajua kila jawabu la maisha, kila jawabu hata wewe unalolitafuta liko katika moyo wa Bwana. Ezekieli akajua hiyo na akamwambia Bwana, wajua Bwana. Basi Bwana akamwambia inene, itabiria mifupa hii. Ezekieli hakujua akitabiri itafanyika nini, lakini akalisikia hilo neno na akalitii na akaitabiria. Na alipoitabiria ikafanyika kuwa jeshi kubwa. Na mimi nataka kukutabiria kwa kinywa chako, kwa maneno utakayoyanena, ikafanya maisha yako, mambo yale iliyokuwa imekuva, mambo yale iliyokaa kama haina matumaini, utakapoyanenea mwaka huu tunaoingia, ikafanyike kuwa jeshi kubwa. Hivyo kwa maneno yako ninakusihi ukayanenee mambo yale yako unaona kama kwamba inaenda kuisha. Inaweza kuwa ni biashara, hakuna haja ya kuhamahama kwa biashara hii kwa hii, ni kwa sababu inaweza kuwa wakati Mungu anataka kutembelea. Kwa hiyo umekuwa ndio unahama, na ile baraka, ile breakthrough inaondoka. Hivyo ningelitaka kukuambia inene, iambie biashara hii una masikio sikia. Na kama vile Ezekieli alitabiria mifupa mikavu, na we unaweza kuwa hautoi chochote, hauna faida, lakini kwa neno langu utatoa faida. Inaweza kuwa ni jamii, inaweza kuwa ni mume amekuwa hayuko hata Krismasi ya mkula pamoja na yeye, labda amepotelea kwa ulevi, labda ni mama, labda ni watoto. Unaweza kunena kwa kinywa chako, uambie Bwana, ninabadilisha hali hii, na ni kwa sababu amekupatia uweza huo ulio wa matumaini katika yeye, jambo hilo litafanyika na wewe utafurahia. Ezekiel naamini alifurahia aliponena na akaona mambo imefanyika. Na wewe nataka kukuambia kushinda kwako kwa mwaka wa 2022 inategemea na kile unakinena. Kile utakinena kikuwa na uzima, uzima huo utakuongoza. Kama utanena kitu cha kujivuja moyo, kitakuvuja moyo. Basi nataka kukuombea. Na vile vile tukitaka kuomba kwa sababu ya taifa letu Kenya, tunajua tunaingia mwaka wa uchaguzi, tukiomba Bwana atatupatia viongozi wa sawa. Ni kwa sababu tumenena na tutanena na tutatabiri na tutapinga kila migawanyiko, kila viongozi ambao waweze kufanyika kuwa watumishi. Hivyo ninataka kukuombea wewe, unapoingia mwaka mpya, mwaka wa 2022, ukawe mwaka wa baraka, ukawe mwaka wa amani, ukawe mwaka wa ushindi, ukawe mwaka wa kufaulu. Hautaenda bahala kule ulitoka, hautaenda kwenu Kaloleni wala popote pale, hata utageuka njia hii kutafuta msaada. Ni kwa sababu Kristo aliye msaada wetu ako pamoja nasi mpaka mwisho. Baba wa mbinguni, nataka kuombea our viewer anapotutazama popote katika ulimwengu huu ulioumba, ya kwamba mwaka huu tunaoingia wa 2022 utakuwa mwaka mwema kwa kila anayetutazama siku ya leo. Ni kwa sababu utaleta matumaini katika maisha yao. Kile watakacho kinena Bwana, wakikifunja kikafujike, wakikiinua kwa vinywa vyao kikainuke. Kama vile unenena na Yeremia, ukampa uwezo wa kung'oa na kupanda na kubomoa na kujenga. Na hawa nataka kuweka uwezo huo katika maisha yao. Hivyo wakibomoa magonjwa ikabomoke, wakibomoa kila fitina katika maisha yao na kukataliwa kukabomoke. Na waombea matumaini, na waombea mwaka mwema ulio na ushindi, mwaka ulio na kufanikiwa kwa jina lako Yesu. Unaweza kuwa uko pale na unauliza, huyu Yesu naweza kumpokeaje? Nimejichanganya na mambo mengi, mimi ni mwenye dhambi.
Lakini ninataka kukuambia Yesu ni mwenye huruma. Alikuja ili tupate uzima na tupate uzima katika yeteletele. Ukimwamini na moyo wako na ukiri kwa kinywa chako, anaweza kukuokoa, anaweza kuingia ndani yako na aishi pamoja naye. Hebu nikuombee upokee wokovu. Sema hivi nyuma yangu au unaweza kuomba pamoja na mimi. Sema Bwana Yesu, ninakuamini siku ya leo ya kwamba unaweza kuniokoa, ya kwamba unaweza kuondoa dhambi zangu. Nitakaze kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, nifanye kuwa mwanao. Andika jina langu katika kitabu cha uzima, niondoe katika hukumu ya milele. Kwa jina lako Yesu nimekupokea moyoni mwangu, ishi pamoja nami, nami nitaishi na wewe. Nimefanyika kuwa mwana kutoka siku ya leo. Kama umeomba ombi hilo kwa imani, ninakushauri ukamtafute mchungaji aliyoko karibu na wewe. Na kama uko katika maeneo hii yetu ya Mombasa, especially Jomvu constituency, unaweza kututafuta hapa Miritini Estate. Kama vile nimekuelekeza tulipokuwa tukianza kipindi, tuko hapa tu barabarani. Ukienda na sete Mombasa sete, shukia Miritini Estate opposite NTCS, hapo tuko nyuma, utatupata hapo. Tunajiita Open Gate Ministry Miritini, na jina letu ni Shalom Worship Sanctuary. Bila bila naweza kupatia namba yangu, unaweza kuitumia kwa uzuri, kwa ushauri, kwa kutiwa moyo, hata kwa msaada mwingine wowote unaoweza kuhitaji. Namba yangu ya simu ya simu ya mkono ni namba 0724 239704, 0724 239704. Ukitumia hiyo namba utatufikia na tutakushauri. Asante mpenzi mtazamaji, basi tutaweka kikomo hapo katika kipindi cha siku hii ya leo. Tumeshukuru sana mchungaji kwa sababu ya kututia moyo na vile vile kumnenea mtazamaji wetu na tunafurahia kwamba kwa sababu Mungu wetu atazidi kumsimamisha na kumtetea. Majina yangu naitwa Joel Burton, na tutafika hapo leo hadi wakati huu mwingine. Sikate tamaa, kwani bado lipo tumaini. Endelea kuitazama runinga ya Mwaminifu, mwangaza wa jamii. Tutapatana wakati huu mwingine katika kipindi kijacho. Bwana akubariki na akulinde. Asante. Amen. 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 Thank you, Pastor. Thank you, Ben. Thank you. Thank you. Barikiwa sana. Asante.